Mfumrarunzi ya salama na minga bozo hamba Kona balo wa wadendro hao waziri Rende hata edombari ransiri badingo Rende hata edombari ransiri badingo Rende hata riwadibo mwano juri jishangaza Simiso wa wadewari mabambanga mwangalio Situngi sale kafwale na tasi wala wenza yango jole mba jinisha iti ule mwebazi wano. Nde atari njafumbu ningomeo wenza bundo. Rihundro wa hima waje hansi warimilia. Wa usisendru mea la mhono risa hau ya mbese ya ndisendru shie ya oshio nishia. Mbese ya ndisendru shie ya oshio nishia. Ba mzazebo ya lio na danzinga mwanga lio. Simju salala mafuzi junga msolila. Simju salala mafuzi junga msolila. Vahepo mubo ya lio na kopo na utapala. Atere haja ansitakola engu solila. Mlo mribo ya jaha mrenge ya haimo. Mlo mribo ya jaha mrenge ya haimo. Kunshishe mwana atirore bati na mungu raba na ngufu lio ya vanza oka na shiwanda. Mlile mungu lika mauja, ayata na ula ya vanza oka na shiwanda. Sililibo ni heza wenye juvati na mru, sidenge sishe usha oba loleyo bahe mwana mshe mdomo ningunu mbiso. Mlile mungu lika mauja, ayata na ula ya vanza oka na shiwanda. Bahe mwana mshe mdomo ningunu mbiso. Kutodo nsiki na tabu yangu na hunliza. Tabwe mna nyile uloshi haba kajura mbaya. Mlile mungu kamuja. Ayata na ulaya wanda wana siwa. Mbungwe zenru mezi saulo ozive wa hule. Yeza sana zende bananda wenizi wajulize. Burahima nyora ya wala tasina ridiriki. Lonlo sohani bali ya wenda nzeva sina mru na je ya doo na zinundra ono ni hawa. Mlile mungu kamuja, ayata na ulaya vanda wana shiwanda. Na je ya doo na zinundra ono ni hawa. Bamingwe sinja majima leninga miwa uva na tengele ya ke karibu mangu mru na nzo. Mlile mungu Wana washe mlodu na la mwisonga bozo hamba. Mru ya tambe kwa wala mwinyida hono mvumiza. Sabu zinyanzo za mru mendra boti kinyume. Mlile mungu kamuja. Sabu zinyanzo za mru mendra boti kinyume. Wambonra bonone beja mba wiza ezi wa mwangalio. Sabu zingu zambilo oso ni veti kinyume ngubali yo zenrabo eja huno sinazo hamba. Mlile mungu kamuja, ayata ulaya vanda uko na shiwanda. Ngubali yo zenrabo eja huno sinazo hamba. Shae hananzabo nlo moto na ujiviza. Hananzabo ni milia osakara zitaruha. Sharangu sirende hemizi bundi tisasanyiha. Wauso urende hajara za uzi utihitia. Wondo wakati alona kusuhu na hunruja. Wando wa ima wakali ya ono nivumbua. Elega unine mru koko ngujojisa.
izonra bonsi mruko kongo soamba. Izonra bonsi mruko kongo soamba. Wontu njo wendo shindo ni wawenza juzo. Rilimi ngarifu ni hova mwijanta rumu. Neto jorenga anje utoto nike mwema. Jana siro ni enkode ni fusengaya. Poneda si mundu madimtawa na piriho. Nobo mzaze wa shafima koshinga muta ho. Baba nungwe jazi ni pashia o isha miri. Nino mgu kama uja. Eto kulaya baza wakana kiwa. Arangu ya tabu indrenge rizwa ifiha. Wawana wawali ova mwija wataru. Hebe linza osikuri weza rizinga manya. Kana umanzo kupu kupu zala rito wa oriva hiziwa. Rende hata omsiruri uransiri urahiti. Tia osha foni honika ya ona upasuha. Tia osha foni nika ya ona upasuha. Sirindrindrezi ungozi unzibanga mloleyo. Bamwana echa kano luka no msaho. Aulidongu kama uja. Ayata kulaya vanzao kana siwanda. Wabana kukulio ya vanzao kana siwanda.